Haya, huyu ni Clever mjomba. Mjomba wenye rutuba. Bakora jamii. Akili za uvumbuzi. Ana makala maalum kuhusiana na bara la Afrika. Na tumekuwa na wanafunzi awamu ya kwanza kutoka Marekani. Karibu wanafunzi. Walikuwa ngapi, Timothy? Umesikia hiyo? Walikuwa 12. 12. Sasa hao ni wangapi? Sasa wamekuja 11. 11. Pamoja na chama watatu. Huyu ni maambiwa ana wimbo. Wimbo unaitwaje? Daima. Daima. Na Eric Wainaina. Oh, na Eric Wainaina. Unataka kuimba? Haya, nitakupa nafasi eh. Jina? Shotgun. Shotgun. Chinja uwa. Nataka hata nyimbo. Chinja uwa. Jina? Rehema. Rehema nani? Nyandagaro. Kutoka? Tanzania na Americans. Oh, umechanganya wazazi. Lakini Kiswahili Tanzania umeishi Tanzania? Oh, nilizaliwa Tanzania. Alafu kahamia Marekani. Ndio. Lakini Kiswahili hakijapotea. Ninazungumza kidogo. Ninazungumza kidogo. Jina? Neha Shriver. Neha Shriver. Kutoka? Americani, lakini wazazi wangu wanatoka Vichia, India. India. Jimbo gani Marekani? Jimbo la Kansas. Kansas. Jina baba? Kansas? No, Minnesota. Jina lako? William DeCore. Where? What's your name? Yeah, William DeCore. Well, from? Minnesota. Minnesota. Jina? Lili Wasanza. Timo, huyu nikikutana naye barabarani hapa. Mtafikiri tu ni Mkenya ataanza kuzungumza Kiswahili. Kwa sababu ni bindi wa Profesa Mwaka. Lakini umezaliwa Marekani? Unasomea chuo gani? Hawana. Lakini si mara yako ya kwanza kuja Kenya. Wewe unakuja mara kwa mara. Kiswahili unakizungumza? Like ninaijua, like ni siwezi kuzungumza. Wewe umezaliwa Marekani. Jimbo la Illinois. Lakini baba ni hapa Kenya. Tutazungumza baadaye kwenye microphone, nitapambana na wewe. Jina? Marika. Kutoka? Jimbo la Virginia. Virginia. Karibu Kenya. Asante. Tumezungumza na mwalimu. Jina? Mimi ni Makaya Hicks. Kutoka? Ninatoka nchi ya Marekani, jimbo la California na Georgia pia. Unasema Makaya? Makaya Hicks. Hicks. Lakini sio X. Ni Hex, sio X. Ninaitwa Serafina Atibu. Serafina? Serafina Atibu. Kutoka? Nimezaliwa Congo lakini ninaishi jimbo la Texas. Ulihamia Marekani lini? Ndio, niliishi hapa Kenya na nilihama Amerikani 2009. Jina? Ariel. From? Marekani gani? Ninatoka mji wa St. Louis. Umezaliwa huko? St. Louis. Jina? Makaya Wise. Kutoka? Jimbo la California. California. Wazazi wamezaliwa huko Marekani? Your parents? Ndio. Jimbo la huko huko? California pia. California. Huyu ni? Jina? Kevin. Kevin kutoka? Jimbo la California. California. Jina? Scott. Kutoka? Florida. Florida. Gatango, umegundua kitu? Hawa mkutanao barabarani utaanza tu kuzungumza Kiswahili ukifikiri ni wa Kenya. Si Njeri tu hapa Murang'a anafanana naye. Kabisa. Nani? Atieno tu hapa ni nini? Hapa lakini ndio hivyo. Tunasema hapa ndipo. Let's say together hapa ndipo. Unapenda ulikuwa nafikiri ni chai, kumbe ni maji. Oh, ni maji. Hapa ndipo. Subscribe utafuata hizi video kwenye Radio 47 na pia Kauleni TV, my channel. And I'm also an author. I do write Swahili books. Kuna kitabu hapo kinaitwa Vumba. Umejificha unazungumza. Jina nani? Erika. Oh, amezungumza. Wanafu akakaa chini. Ameamua kukaa chini. Ameamua kukaa chini. Hapa ndipo.